area sibu mechocho simlomoni mizimu inda mzulumu. Ah, malombo jamani. Yaani utujui na dada ulisoma wote tangia tuko wadogo mpaka sahi. Sio ni kwekwe. Pahe. Yes na mimi furaha. Mpenzi ni nini? Oh jamani. Hebu nisaidieni bwana. Mbona unaniruka lakini ni bitu. Na tumekuwa tukipendana. Na fule wewe tu aniruka hivi. Nasikia kucheka. Cheka. Kulingana na mila zenu. Unahezekana kukema goma maha ugache. Nasikira. Njifika kwa muoni. Mnaheka mazi mara tahu tahu mna mbandani ya ndongo wenga.